kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Katika shida zangu nalimwita Bwana, Bwana, na kumlalamikia Mungu, Mungu akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye Mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni nani aliye Mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Ni nani aliye Mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu
ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya adilifu njia yangu.
zetu tumshangilie Mungu Muumba wetu.
yamekwisha pale msalabani, yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha pale msalabani. Yesu aliposema yote yamekwisha pale msalabani, alimaliza yote. Yesu aliposema yote yamekwisha pale msalabani, alimaliza yote. Bwana Yesu ni Alfa tena ni Omega, ndiye mwanzo na mwisho, ndiye tuzo la milele. Bwana Yesu ni Alfa tena ni Omega, ndiye mwanzo na mwisho, ndiye tuzo la milele. Nasema atayafanya yote kuwa mapya, tutafurahi naye hata milele yote. Nasema atayafanya yote kuwa mapya, tutafurahi naye hata milele yote. Yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yalikwisha pale msalabani, yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yalikwisha pale msalabani. Yesu aliposema yote yamekwisha pale msalabani, alimaliza yote. Yesu aliposema yote yamekwisha pale msalabani, alimaliza yote. Yesu ndiye uzima, mchungaji mwema, atayafuta machozi ya waliao wote. Yesu ndiye uzima, mchungaji mwema, atayafuta machozi ya waliao wote. Ametuweka huru, atutia nguvu, mizigo yetu yote amechukua yote. Ametuweka huru, atutia nguvu, mizigo yetu yote amechukua yote. Yote yamekwisha, yote yalikwisha pale msalabani, yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yalikwisha pale msalabani. Yesu aliposema yote yamekwisha pale msalabani, alimaliza yote. Yesu aliposema yote yamekwisha pale msalabani, alimaliza yote. Yesu
Alo. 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 Abantu baminto banka. Chise jitonyoleti. Chisa jatonyolera ntakaruka twachakire. Umokutana wachakire kero montaika. Karibuni.
Maya,
tiga ngo tuche bange tu karanse egere tunyale kuchake program umorobiri bo karansa goleiga ase altariere ensema yo kulikwane ne kwaya ensema yo kobe kwane ne family onye tuli member ye family kindly chukocha alafu abakobwati ensema yende sieme angai mesesere alafu ebirogo binde nebibire gocha naboto go ikaransa ebibinde biratigwa abageni bali bagocha bago ikaransa ororo tigatugwana ne gokonya ne nginche iyo chinyomba chobo chenu otogo soka isiko ya compound to soka isiko ya compound nere muinaria neyende nere muina aba muri go andi ko mwate bi muri go eti aba bara inugo te family ko bera abu magaka okay mwalimu mukatekista Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Naomba sasa mahali popote tulipo tusimame kwa heshima kuu, tupate maombi ndiposa tupate mkutano upate kufunguliwa rasmi. Tuanze mkutano wa siku ya leo kwa ajili ya masiko ya mwenzetu ndugu Petro. Tusimame sote kwa heshima kuu kwa ajili ya maombi. Nonyena balitogona kobeke kiamono mata abuga chinga kechibona totegerere kimaiga semenene asenge njiyo saba onye kora somo kutana iga turwareti waja se ocha kwa eneo mwako yoiga. Naomba kwa heshima kuu sasa tusimame mahali popote ulipo ndiposa tupate kuomba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maofuni. Amina. E Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya uhai, tunakushukuru kwa ajili ya kipaji cha siku hii ya leo, hasa ndugu yetu Petro ambaye uliyemuita kutoka dunia hii. Tunapomfanyia masiko siku ya leo, tunajumuika hapa kwa ajili ya maombolezi na vile vile kukushukuru kwa ajili ya uhai wake ambao ulimkabidhi hapa duniani. Amesaifanya kazi yake ya kichungaji kama mzee katika familia, sasa umemuita aende kupumzika. Tunaomba tutakapoanza mkutano wa siku ya leo, Mungu tunajikabidhi mkononi mwako, utuongoze, utuhimidi, na hasa tuendelee kutubu dhambi zetu kwa sababu ujio wako umekaribia. Bwana, tunakuomba utusikie. Bwana, twakuomba utusikie. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi wale tunakuja, kila mtu jipatie kiti. Kila mtu jipatie kiti. Haya. Haya, asanteni kwa kutulia. Toko tumiweke kusine Kiswahili wakanimbara. Nige songo yonsinkero. Ora sitoko chakira. Una tua chakire iga. Abango jikorangeria. Tafadhali ntokwate mangana mange matambe gaiga. Yogo chokwane mangana make. Atoteta abeke nyora. Tuchakira abuo amangana make then to pole wana nda soko chakira ekwaya ndo bwato kotera leta kotera lugaiga. Okay. Nkobolio mugaka okengo ngayale. Okengo aruya. Okengo aruya. Omongna Esther Makori. Esther kwa Makori. Okengo aruya. Biyamana somo nyakero gasoko ngaribaga tulero mwana muntu yo bita gwara bairo korara ango karabisasa abantu ba muchuyo bonsipi karibu bwango ikabwanga abageni baikire barurare banyorire muraika gaiga ninju yaki karibu abantu bamonene nabakwani abainare oikaraiga biyamure kakingo sabase kenyoye toma matongo yake abani batemire kurwa satambe oyo taraika ateme gocha sobwango gaki toto sokia mabagani batemete gocha kondo kuya sana biyamona bagani karibu eserieta njose bokengo korokwa njeno yo mwabonya gosira karibu sana gaki abaminto nebe lietariane nesita kwamboka makori
injo mumura manene ngeye warana makoti yo minto. Asante sana, asante sana. Asante. Kada twakorire igo ntonyore abe family ito nenene family nenene yukurangari gochaga iga mangana make waro onkangi Charles waro onkangi nora Charles waro onkangi nora Charles Sembanora Charles Odie Sembanora Chairman ndi yamana seri baga gare tole romano mindo utonyori abairi baruri jinse mawa neke nyorogi toga chikanisa karibu tole romo ago itawaro igare ndu gare kase ni tata nero kubwatise igo karibu tokoro mojoga senjere wenerata unarengo moronge tomwani asenjere yo taratibu nandege ndongere ngo jinara arore kero togenderete umojega bunoyo chikanise turawaga ekanise eri ya Catholic bune kwendera ekeremise yajire kiriye kwendera gokorwa tigatuke bwaterane esobwamo toigwera majika ariaro tokorere sobwamo timbwati amangu na mwengo kujarisi ondie kisemba iganinka asante Charles Gwaro nkangi Jane Asimba nora awala watu family bo kangorangeria Jane Asimba nora oyukurangeria bo una atorelete yotaje tina atigire Pada te magana magana leta date kimule wecha Mbuya mona asiri bageliga munyakero kwanya bare na inje ngo kwanya bakena banane wa kire buya sichinse chiga kyamo base onye bwa kire buya la kyamo kweli ara na maroro makweli na maroro jeni ominto otatiga ora abeke amarunse monosabe yasago konye ekiagara na toteba amange igare busa motamiro monene omonene bwika omonene nero bwate bionsi pi ntunto bwati kende ntuo twacha kwa bakirori makweli aro na marono eba goteba nga amakweli na makoro lakini ekera achire oika ekenekera nyekero na inja sama rieto nkuru kujeni mugiti asimba no mumuru nyansikera mata ali nere na atiegete kobo gotanga na korara lakini omwana ndojeni ntolemete bono naye bwatyo mutindo oyo iganga so amwata tori merororo tata nero mugako mbuya mona asiriba yamono bakomoke yamono ekare twakorire abali bana arangeri basena mongina queen ko rumya bitodora Elizabeth Mochoge aya ekare mongina yata iyo ayekwa mukwane leta njumu wa Kristo jua bangu Hello tigatendera kubwatira namana twakwana nga iga busubwa ritari okoboko kwana gwokorio ne kwaya bali mwina ali okoboko kwana gwokobe ne family abageni bande gotowikaransa gocha ebirogo bibiri ase chimesa bire abo byari kuratigwa keiga abageni bali bagochororo lakini kumwikaranse tekonda barusio yabetereiri teko babobe tigatoteme okonya nabo yabono segino mongina Elizabeth Mochoga taraja excuse me
chwa ga wa kirisi Elizabeth kwa na pia mona aseribaga abageni bamuntu bonsi abarure chinkongo enye chinse twabarigana byasinka yaitu antiane cheni abana baminto nchegento nari kubatigera noboremo nyasaye nero kurwa boremo antiane mesigo yawe yonsipi kaya nyasaye umwanchio ankuchirere konyora muri batatu nyumba nyasaye ankwa monaye bona ankuchire tigango nyasaye umwanchio oyo imimono omwerere mesigo yonsipi nande gwikako bwire tata nere omugwiwe bintu byose ntuna tonya gukwana mbusa lakini tata nere okoremi abana baminto pole mugendere koremereria moremianti anti chinga kichinyororo ngerio agenderere gusikia ko era umaene norogendo turi lakini rende bono orogendo tutararukura moto echinga kichinyororo egerere ndanti anyare korema atene nienkeyiga mbia mono nyasaba siseni bia mono my sister bia mono abure family wa mona kurangeria oyo nkotiga bona go twakorane naye mboga kanikola baka Nikola mbia mona seribaga njasa marieta Nicolas munayo waro no yo minto cousin naende esincho monyene na asiririo oyo minto na asiririo musani omonene nje ingamenyetero gurarie para esaba minto bali matonga waro na rore gotira nkwani twaikaransa twagamba nere igona asiririo musani ase family pole sana oyo minto cheni rema ole mi abana bali bagwaro batigaire family yons pipa ka bachukoro lema mole mi mamo mino tiga tuanjerane waro chire esa chire ta koira na goja ni ntu turagende esa chire ntu tokora tusabe nyasabe komoyo yo asaga ya ekere yesara irani koboki abakule tosange nero bugima muna twarenge gocha gusanga bono muno kwani tukwarenge tinko twara mange engote ba pole lema asaba geni bali bachire gotwa pole gakimbia mono abaikire gaigana abalenjera nyasaba abatangane baike buya tokoro moyigo gwaro buya tomoeni buya mbia mono anko mbia mono sana umwaka sote lina korora ati matia se wachi gochia utakere gochaga wakilisha bantu banya biuto koru chache aloisi otenyo bange bwango nawe chako wakilisha bantu aba bamino gaiga kana toka ndrete iga kana kuboli mbali butogora kwamba gaiga kotoko kwamba tukwana ngorake ntuoga tukwana ngorake mura mwate byo nyobo cyo bachenu bagagaria igonga nalo isi otenyonga nyeta chaiga egara tokorera kuri family yabo bali babwata gotera nara batuma matera ga oyo bwata gotera leta ga kotogonyete abantu bande bache mwenye wimbo Kiogoro kwaya mmekaribishwa, karibuni.
Tufunge milango na dirisha, yeye hupitia mahali popote na kuingia na kujichagulia. Awe msomi au asiyesoma, awe tajiri awe masikini, awe mkubwa au awe mdogo, akichagua yeye amechagua. Kifo jameni ni adui mkubwa, hata tufunge milango na dirisha, yeye hupitia mahali popote na kuingia na kujichagulia. Awe msomi au asiyesoma, awe tajiri awe masikini, awe mkubwa au awe mdogo, akichagua yeye amechagua. Tujiulize sisi tulio hai, tutafufuka tukiwa pande gani? Kwake Shetani tuende jehanamu, au kwa Yesu uzima wa milele? Tujiulize sisi tulio hai, tutafufuka tukiwa pande gani? Kwake Shetani tuende jehanamu, au kwa Yesu uzima wa milele? Ni vilio barabarani, ajali imetokea, na baharini watu wamezama, juu angani watu wameungua, shuleni nao watoto wangamia. Hatuna mali, dunia imelewa, tiketi ya mauti iko mfukoni, ikiitishwa nduguni kuipeana. Kila mahali jameni ni vilio barabarani, ajali imetokea, na baharini watu wamezama, juu angani watu wameungua, shuleni nao watoto wangamia. Hatuna mali, dunia imelewa, tiketi ya mauti iko mfukoni, ikiitishwa nduguni kuipeana. Tujiulize sisi tulio hai, tutafufuka tukiwa pande gani? Kwake Shetani tuende jehanamu, au kwa Yesu uzima wa milele? Tujiulize sisi tulio hai, tutafufuka tukiwa pande gani? Kwake Shetani tuende jehanamu, au kwa Yesu uzima wa milele?
mwisho wa binadamu yeyote aliye hai, na si harusi ya furaha jameni. Tazama sisi sote twaomboleza, kumbuka binadamu ni mavumbi, na mavumbini pia watarudi. Yesu akafa akayashinda mauti, kielelezo kwa waumini wote. Ikiwa hii ni harusi ya mwisho wa binadamu yeyote aliye hai, na si harusi ya furaha jameni. Tazama sisi sote twaomboleza, kumbuka binadamu ni mavumbi, na mavumbini pia watarudi. Yesu akafa akayashinda mauti, kielelezo kwa waumini wote. Tujiulize sisi tulio hai, tutafufuka tukiwa pande gani? Kwake Shetani tuende jehanamu, au kwa Yesu uzima wa milele? Tujiulize sisi tulio hai, tutafufuka tukiwa pande gani? Kwake Shetani tuende jehanamu, au kwa Yesu uzima wa milele? Tujiulize sisi tulio hai, tutafufuka tukiwa pande gani? Kwake Shetani tuende jehanamu, au kwa Yesu uzima wa milele? Tujiulize sisi tulio hai, tutafufuka tukiwa pande gani? Kwake Shetani tuende jehanamu, au kwa Yesu uzima wa milele? Amina. Sote tusema amina. Asanteni sana kwaya yetu ya Kiogoro. Na mweke ingine. Wamesema mweke ingine. Baadaye nitawaita basi. Kurua sefa amirindo jega nakora. Onye to kuane tibono to chongire bobe. Wono kwenda sawa jama te cheito neighbors. Gochagera na Pastor Maragia. Onye ta nyakoro Pastor karibu. Pastor Maragia. Ora na tara ikaga iga. Oyo ranga naende neighbor ranga. Kurunya taro. Umulisia. Abokuru kugo David Nsonduso. Nchona ya tutake to wakilishe. Kako na kokora igo. Uracha, obe tayari. Ndugu mwenyekiti na kamati yako, wacha nichukue nafasi niwashukuru kwanza kwa kunipa nafasi na kunikitambua. Kubwa ni kwamba tumekuja hapa kuomboleza kifo cha Mugisangione Mugaka Gwaro, na alikuwa mzee mpole mtulivu. Nasi tulio hai lazima tujaribu chini juu kumtafuta Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 145 fungu la 18 latuambia wazi kwamba Mungu huwa na watu karibu wanaomtafuta kwa hakika. Kwa hivyo tujaribu, tufanye bidii, tumtafute Mungu wetu muumba. Na siku hii naomba kwa niaba yangu na kwa niaba ya washiriki tunaofanya kazi nao kanisani, iwe siku ya fanaka.
Mungu wetu ametuanzishia siku vizuri, jua liko vizuri, na tunatarajia kwamba mambo yataenda jinsi yameonekana vizuri na yataisha vizuri. Wageni mtakaporudi nyumbani kwenu, murudi salama salamini. Asante. Mimi ni Onduso Davidson mwana mienja nka lakini otokale ku Chialimati. Biamano. Asante yangu, asante. Asante. Kana rangelia Pastor Maragia. Acha gose. Okay, bade Pastor Maragia wetu bia. Ekere ba twa ikera twa kolira abo. Gatoko ndase chikanisa. Chikanisa cheito. Chikanisa chire kiogora, chikanisa chire ondobwe kanisa oregaiga. Na achakere na awakilishe kanisa. Na watote kanisa yao, kanisa kama. Bwana asipigwe sana. Mimi niko karibu sana, nilikuwa karibu sana na huyu mwenzetu Waro. Inche ndinsa muina mali mugose na abere. Ekere na ari gutwaro bokong dikuwa na ugumu. Nege ntuntari kunyara na ari gocha na muboria on device. Yona asiririo mosemi bugo kumia. A very good advisor. Na ndo renge omosemi bugo kumia. Bono kiagira singe chinsa chitayororo. Mucho muri gari gitabu kiaba ba so isano. First one murakore nonye nibere iga ego tebanga tigatobe abegi bangu banyasai kagete oyo minto gwaro na barengo mwegi onyasai kwa sababu njenana kuumanga naye buri ga ya Waro alikuwa mpore, alikuwa yani garengo muntu okugenda n'abantu igo togotebanga no mwegi onyasao rengi. Igo kutoenda mbali sana, nasema wacha Mungu ampokee kwa uzuri wake, na siku ya mwisho ikifika tutakuja kukutana na yeye. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Asante. Kanisa ingine? Kanisa ingine? Kanisa yane kuro kwa nga Christ Rapture Ministry Church. Nona chetenga so arende kuru Catholic. I was a catechist. Biamano singen cheli baga. Omusangere kanondo cy'abantu bagonja kugamba. Timaye tusena matanga mwacha ko sene kugamba mwacha. Karategerera ke tugamba mugano gwaro. Ncheli etaliane omolisi na fitali nyama okuru kanisa ya Kiogoro. Ekwaye ya Rwaiga. Gona nyoluru asengenjora na nyolira mangana nga omwana bwe kaseni yano lengenya gitali. Nero tirimo kirebono iga. Wana nande aje kuba nga kitoko koralende abe kuboronge. Njege ntonare goteba gwaro no muntu bwecheche ne gasoli. Litukeni mana manyole taliye para. Ogondenga ya karanga kebicha. E kamera yane gaje gasale kebicha yane gasalika. Ekeraga nyago onsieri aliye para. Nigari ngondo muntu bwecheche na ndo muntu maana. Kwa hivyo waro si mtu wa hoi. Na ande tabu atimanga na mange. Abantu abange ntubwata amangana asichinga cheito, lakini watu watabo mungina kuwatikirwa senkeye iga na abana. Ningependa kuambia kwamba nafasi hii ni ya kipekee, elinde morole ngakimoko menyekero mogagata hiyo. Naenda abami ntutigamba tebi kitabu kiaba yebese kukwana iga. Tomenye chinga kiechiga ni nyakati ambazo nyakati nzuri sana katika ulimwengu huu. Naenda kero mogaka ruro abantu bane mbali bakanyora libaga basororo bacha kuitani abantu. Igegenda twari gusabanga geringa omungino otikirwa ari nabana baye obuya bwa Nyasaye babakonye nakobwa monoto semeri Kristo Yesu bono mabori bobugima bweito, kwa sababu atujui siku ama wakati tutatoka ulimwengu huu. Igo bali bonse bachirega nko batei pole asenke ya oyo minto gwaro na ya mate yonsi, kwa sababu tumempoteza mzee ambaye alikuwa wa maana sana. Mbarikiwe sana. Asante sana, asante sana Mulisia.
Kanisa ingine nikitoka aba murabali bale maatalia ebiro abantu bale mete mane birogo mbiro tafadhali nchuba yaralie birogo bali ko bange birogo bire maiga to bale maiga gento kya kabere nyomba cyo bacanye ko gisikalia mworoki guma mwana cyo mworoki gwe alafu koko kwana manyanga bono gole bono to go tebanga nche na ruwa se kanisa kuruku Catholic dianya mwa sasa ana na ongo siriki muno mwana minto encherende na ende kugokora muna toreiga kende nkeyo kesa kwibole tu otikarti asense twakorire biya twakorire bibe ncho mutangasa ane ngutangasa na alinga ki ayotara amanya story okende bwe choke orengere linga naye no bwate kiombo goswa ekiombe kiao maragoba na chita kanyara gwara era na bwate kiombo mose korigeria bakambara papa kwa papa barigire tigwaro ayekerora atindeku ngakyo konyorure no bwate kanisa no bwate no bwamato buya sabami ekina kingo chikobatigera nga tigatwanchane totwara omorembe tomenyenera orare nyasaye oboke nyasaye utare nyasaye amina chimbugati amanga nakuri. Asante sana lilitwa kurangeria chamate yani the neighbors mwaka nara rure namba 4 tiato kwanere ngana yama abaminto se mambie ngia eyitoko eni musombo nyasaye ekiagera uyo timokire asokwegena oyita kweti bono nche asese itoga oyo no mwana one muga karuya nero rengo yo minto igorende ase amate yo mwana oyo ne waro nabo igone nkengima yo mwako minto aruya na nche kuru namba 4 igona asangire na inwe asenge ncho yoko ene kinga omugaka waro atimoke no murembe nyasaye tono muya nero bwatari chinga kichakero yomo ekera gutimoka no gutimoka no kuya ase bali batimukire baise kwira no barago tebinga ogutimoka no kuya ango kwana igase njo matenga mwako 66 na nche na atimogetera kini baada ya siku 3 ngatoka ande moyo igo ni maide muno mutako timoka aina maana ko bate igo pole na otora mona inwe koro namba 4 ekanisa na nyegwa kristina kenyoro mbia mono mochokoro. Asante sana gaki komo gokwana bali mo gokwana tokwana ngora igo ngora tu tinkana timo to gokwana ile gokwo garenda ba gokwana motu wako si gokwana please ko to gokwana tokwana ngora igo chikanisa baronde mokate kristinale koru Kiligoris karibuni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu ni mwema kila wakati. Basi ndugu zangu, tumekusanyika leo ili tuweze kumsindikisha babu yetu ambaye amelala. Na katika safari yake hii ya mwisho, sisi tulio hai ni jukumu letu kuweza kumsindikisha kwa njia ambayo inastahili. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mwalimu Robert Koini kutoka Kilgoris, parokia ya Kilgoris, kigango cha SAE, mahali ambaye Mama Mary anashiriki. Ningependa tu kusema poleni sana. Poleni sana kwa ajili ya kumpoteza mpendwa wenu. Asanteni. Asanteni sana. Churches sijamaliza makanisa. Kanisa mwingine aliyeko. Mwingine aliyeko kanisa. So tutatoka hapo. Oh, kanisa. Okay, ndio anakuja.
Nanche yonko ne family nga bole among no mare mama na bana ba ebons aso gosiro mwanchwa mwaka pita manyete na chita woya kanyirika ni bia no mong noya wana kero mwana nga kirte Simeon tagande bingo mwa korio tumukire naranga njiting kolema inche sanga monainu Maria tengo kunaftari ke konde ekanisa sameta omwana orio ye ejari tikoraiga ngomba no mwana ne ngumbu wana karante bina ata jo to nje tianje ko ba pole asa tia bakonya singa kiyo bokendu kwa mono omwaka okori safari yaya wono ni ntutore chi safari ka tore moyo to sabe tata Yesu mwana moikomo chenu munyamara mange muyamona singa jo byawo watakale kure mambia ane kwatonya liba ali abane twakira sinki ya singa jo mwaka atumukirwa soswinse tata Yesu ayora mole orange twabe kisama ka baremi no musangara ngwensyo baremi akera mireberia nsera Yesu no bakora mu kiruguru tata ntuntu batkini yose banje ntwaretira senkeye obwagere twakira senki asenje ko baremia twawusa mutungi nekera musangara ngwensyo ara abantu bande chinkanya sawo baraye nakia komo ne Yesu ka togocha se liera buneliga tata ntutuiti byiti Yesu kare wishenya tuyarigani Manya mabera manga tora mabera tiri katoju timuka. Wantu tia simba cha somo mekia to asaba siritira kisomo tori ito. Amina. Useniwe. Asante sana. Asante sana. Wanongo ikatode mende toko soa. Hebu tuweke wimbo kidogo hapo. Najiuliza mimi nisemeje kigugumizi kinanikamata. Najiuliza mimi najihoji tu, sina neno mimi, sina jipya kusema. Umetenda wema mpaka unanishangaza. Nashukuru Bwana, asante, asante Mungu tena sana. Asante, asante Mungu, sina maneno. Asante, asante Mungu. Najiuliza mimi najihoji tu, sina neno mimi, sina jipya la kusema. Umetenda wema mpaka unanishangaza. Okay. Biamono. Na saba akiri katokwa na tukwa na ngora muongee pole. Speak slowly. Onye bodo kwa igurabu. Now Waro na abwate bongi na rome. Abangi na rome waro onde nara. Abangi na rome waro batene bacha onde nara. Abangi na rome waro onde naro. Kora kana tayo. Chikasi ni chiagwa roko bongi na rome onde nara. Amachemani bumwega bumwibone rero abairi abasani omwego wa Peter waro no mwigone nina igale korunka ise ngina na data na bamo
enka yang'ina gere boronyi aria na intu tomenyetheria ng'ombe nene ga ya mariwa iyo mumanyete mono na mono narenge kegori kia makori mwabo kero narenge gocha ng'ina nyanchete muno mwana mwabo ari kondageri mokogoti so bokima bwo bari chinto no tono nchiarenga aria chinso so bonchire twari kuriero bokima bwo bari enka kieyo twakinete na makori igare gotobwati kurumaega atwa mwanjete nande ganchire mono no mungina na ise tatu mwabo na beto gokore gasiaria saso yatiria nyagoterere kero ya igoretwe aba manyete mono twanchaine mono na asiriri omoigwone na omonyake ombe ase kanisa yaito ya St. John Nyabigoto wani aba bagakabaria omo na incho manyane ni family yane kur St. Teresa aliango menene mbale na okumya konene aso kumusiria ngakitu ansteke ombeke na father minto oyo tuanzeti oroche nga bagakangu chigusira bale na bangina bakarawasie kembege ko kunga mama mkatoliki na baba mkatoliki tuanze ko endo murango aso murango tuanza kukinania kemoika tuanza gotebaninga oborwaire bwachire nigo tobwenete konyore gento gikoro kwe kati eirero mokoroka eko tobwenia asinya gitari ntu anyorete ng'akere nyomba egebwenete gotwara omusaraba na kwegerigwa na Yesu na abeire no gokumia asiri tukeri na monese kembegiri kiaye pora bagakaba minto aso gusiria Peter Waro mongina moigwa oyugwa tigara bache korubaria mulendo mongina mono na endega moigwa naine ninyegenete nga onde tayura barusananie na mamo mino mbiamana sana. Asante sana Director Mr. Moindi Nikoro Tenora, karibuni sana wagani bonsi, karibu sana oyo no mongina rome gwaro mongina Jane abwata bangina rome nechikase ni chiaye bangina rome cheni onde nara bangina rome Jane onde nara kasi ni ya Jane naro kerata iyo Chief Alfred Sosi kwetu no bata sogoja karibuni. Pole sana somo chibo mwaka Peter Gwaro mana abairi na wasani mwesi ene ngore yane jenkoro kwa Alfred Sosi mu assistant chief kuro Mokonge sub location ya Rimasi East bobasi iko na acha iga asengencho ya oyo ma service ya no koro Joseph Machaka anyomete kurwaiga na kikiagera na mokoba gochaiga Joseph na abantu bali bale bobisi yana nchugo gochaiga igo pole sana cha somucho ntete bateberie tarioka alafu Joseph atote ibuna tolega iga asili tukeriga lia rero mna twachiraiga pole asenkeye na mugendere gotiga masabe nkeye nario moroberi bwo mwakora ende bia amarieta Richard Orenge Omokonge sub location kurwa bisi biamono aseribaga biamono assistant chief asogocha konga pole inje ntarachi gukwana ntwarenge ne timu gete tigango batenene gocha basaruti bakwebicha asengenjo nande mtorangere nga kepindi kenenge kechigotoka bali twari rogoro mwensi nchugo chango musaruti oyo toreta agaiga gakoro kwa Ngines Mongina Makori naye inchongo gocha
mwakorire ndoche twarenga abange lakini ndoche abande mbareka bonse nere timu twacha nere kurwaria omokonge supplication twacha kuyo musubati nyomete kuruge kurwa Agnes Mung'ina Makori igo ntara kwana ngo Mung'ina mama akwane erieta abande basaruti baisaransi mbiyamana soko nyorera libaga nche asamarieta nkuru kwa Eunice Murama Chaka ase nyiboire nyagutanya libali nsaiga bwomoga kokoro kwa Murike Onsarigo omwana twacha koikuruga iga mukamo murone igakoro kwa Agnes Mung'ina pore ase ekorera gotonyura twensi no torigereretie onde taiyora iruke gochia igoro atire gochia mare before ataraetera asa maroba pore abaige family mwensi mwanyorire umusibo yoiga mbiya mono Agnes inchu kwa nerieta nae twacha kui tena moto mbia more mwensi twatebira asanti njenguru kwa Agnes Mung'ina Makori oyo nanko ya nosira okay mbia mono chiango chiane abatataba ne chianti bari mwatigaire tigatogendere gusabira namaya nche narete ngora yane kubateinga pole kenenge yonda abatigere gutatigatogendre gusabira tugenderane gusabirana mbia mono abairi mwachire gotoe ngora mbia mono mbia mono sana pole sana gocha somo chinainde pole sana Joseph ama no Mung'ina iko twasabari bageri gatusuneru asenge nchonto bwate nanda matanga nda se sublocation yaitu iko kimorale twakogenda twabatigeire ngora mbia mono. Thank you very much chief, mbia mono sana chief. Kiogoro kwaya SDA kwaya Kiogoro, karibuni kwa wimbo. Egari KCA 21B P 21 KCA 219P. Please sukanga mtondisi asoke ne gari kidogo kwa dara sigete. Egari eyo manyene gari gakigenda mokonya gari. Kiogoro kwaya abaminto nonye turasaba bokongu naende tigangiriri bageri mbakwani mbia mure nabanara gata mama pole Mung'ina teni enkeye yonsi omuchibwa ruya libagari kanisa yetu ya Kiogoro SDA Church Choir twaretire ngore yeito Mung'ina twachira ene lya gatatu iga lya kane nabo torochi na bana bao na nabo twachire motu abere ngosoka tore elio moelio naende ntubwate Alice Nyaboke kuru enkeye omochio Makori igo naboranyora bwa matangane naro mushiriki akweto gotinde kulero nyamiobo mata. Kwa hivyo mkiona tukitoka kama kwaya, jamani, tunaomba msamaha, sio kupenda kwetu, imebidi, na Mungu wetu awabariki. Asanteni.
njia zake zote ni dhahabu, milango yake ni ya lulu, njia zake zote ni dhahabu. Tukifika mbinguni mwa Baba, Yesu atatufuta machozi, mauti hayatakuwepo, maumivu hayatakuwepo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa Musa na Mwana-Kondoo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa Musa na Mwana-Kondoo. Tukifika mbinguni mwa Baba, Yesu atatufuta machozi, mauti hayatakuwepo, maumivu hayatakuwepo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa Musa na Mwana-Kondoo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa Musa na Mwana-Kondoo. Yesu na malaika wamesimama, mji huo hauhitaji jua, Mwana-Kondoo atakuwa nuru. Mji huo hauhitaji jua, Mwana-Kondoo atakuwa nuru. Na utamani mji huo, ndiyo Yerusalemu mpya, ameketi Mfalme Yesu na malaika wamesimama, mji huo hauhitaji jua, Mwana-Kondoo atakuwa nuru. Mji huo hauhitaji jua, Mwana-Kondoo atakuwa nuru. Tukifika mbinguni mwa Baba, Yesu atatufuta machozi, mauti hayatakuwepo, maumivu hayatakuwepo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa Musa na Mwana-Kondoo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa Musa na Mwana-Kondoo. Tukifika mbinguni mwa Baba, Yesu atatufuta machozi, mauti hayatakuwepo, maumivu hayatakuwepo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa Musa na Mwana-Kondoo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa Musa na Mwana-Kondoo. Tukifika mbinguni mwa Baba, ya kitambo tutasahau, tutafutwa machungu yote, tutaketi pamoja na Yesu, tutakula na kunywa na Yesu, tukirukaruka kama ndama. Tutakula na kunywa na Yesu, tukirukaruka kama ndama. Tukifika mbinguni mwa Baba, ya kitambo tutasahau, tutafutwa machungu yote, tutaketi pamoja na Yesu, tutakula na kunywa na Yesu, tukirukaruka kama ndama. Tutakula na kunywa na Yesu, tukirukaruka kama ndama. Tukifika mbinguni mwa Baba, Yesu atatufuta machozi, mauti hayatakuwepo, maumivu hayatakuwepo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa Musa na Mwana-Kondoo. Wimbo mpya utakaoimbwa
mwana kondoo. Tukifika mbinguni mwa Baba, Yesu atatufuta machozi. Mauti hayatakuwepo, maumivu hayatakuwepo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa msaada mwana kondoo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa msaada mwana kondoo. Tukifika mbinguni mwa Baba, Yesu atatufuta machozi. Mauti hayatakuwepo, maumivu hayatakuwepo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa msaada mwana kondoo. Wimbo mpya utakaoimbwa ni wa msaada mwana kondoo. Amina. Watebi amina. Asanteni sana nande basa bali bakasoka bale bo babere sana. Twata twakwanda ke swali neke songo neke kusi. Asebona ngobolia abako no aunties na uncles abaisemoke na bangina moke gwaro bonsi bachega iga to akwebicha abangina moke na baisemoke gwaro bache to akwebicha bwango Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako. Abo abawekora kanamba iyo bangina moke na baisemo mbayo nao kuragari chikasen chagwaro ne chikasen cha jeni bali mbora jo chikasen chagwaro chikasen cha jeni bonsi koru all areas jwango Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka. Ningeomba hao wafuatao wawe tayari pia wacha hapa mbele. Hao wakitoka, timu ambayo inafuata ni hii. Tutakuwa na timu ya Marapa, Nairobi team, ikifuatiwa na USA team. We shall have also representative from USA. Jumuiya ya Kelvin Bahati Buzo. Tukitoka hapa tutaingia kwa Ndisi TV team. Kwa hivyo nataka muwe tayari vile nimewataja hivyo. Basi abanachi cousin kati kwa bakire bicha ulio monende bye kanaro gukwana kwani abantu bonsi galende bakwaniga byabondo ile cyanko cyane mwese ile cyantire ndo yo monene n'ururi basi bande tukaranse Biamono asenginjili baga nichukue fursa hii nami kwa ajili ya kuomboleza ndugu yangu mpendwa ambaye ametuacha. Mzee kama mzazi ametekeleza wajibu wake kama mzazi, na ukiangalia familia yake ni picha na taswira ya kusoma. Mimi kwa majina ni James Mabeya Ndege, Chief Catechist Masimba Parish. Mama mzazi ndiye kitinda mimba na mama wa Peter walitoka tumbo moja. Kwa hivyo kazi ni ambao umeajwa na watoto, familia, tumeona ni familia tekelezi, ni family yenye itaajibika kwa yote na kutekeleza
ile ndoto ya mzee kufikia katika ule upeo wake. Iga abantu ba minto bana ba minto balimwacha lingane limo nale kubabuli aise aba baruete ga baronyi tima yedi mechande se yabere take tuwasireranire sana nale kubasaba bana ba minto ando sipia setule naje ta kuruma goroba nasangirira jinamba chino ndagete ko baumira in a very special way na botura basa kumira na sinke batukumake toteba beratatu. May God bless you. Thank you so much. Asante anko. Ya mono mugambe ito nara aganitirero matawaga bata magana amange tali amol arauka atakwana na intwe alafu anaku proceed mugambe karibu. Abana baba Nyasaye bakana banene ngo bakwani mbiye muri mwensiga samarita nguru kuwolto bare muchache nanje nachire kurwa ngora yane oja se familie senge njogo sirio mugaka gwaro korende ndara kwana ngo irali bagelia se administration mboli bali mura mwenyorera kabagaka gara mukwane egere njengo soke tuge ngana inu mwaika kwe wakilisha director Moindi na Koralia aboko irali bageli na omweshimiwa Janda na kwana tanere ngamata into bwata bakongu aganta ingo tomale representative nkagetenga na royo karibu biamano mweshimiwa Walter Sengenchoko ngalibaga abantu ba minto bekenyoro kya matongo mwabotengi mama na kiolengi ma nonyatara sobo kongo nabakwa nimbia mole nabere weichana kone sana mwako na umanyira wasama tukamange na ende ne chirani yana inje bali mutama 8 Evans mwaka mbosire nkande nyamwa mwali mumbu naona abango tira matukamange sana mwaka warudi maita the personal level mongina cheni yo watikira mana abana bagwaro batigara tokubatigara samuka Nyasaye na Roma ite karwara alikorara na amanyitinga kya sabu ya gatakarara bono nche na tenenera na tumirwe no mweshimiwa Sailu Chanda umuchumbo nyali bali chache pakwa nteno mweshimiwa Walter kamotebya abokongumbura kamotebya ngo tomaro muntu na maito sinjala cha gutoma bono rende untoma gochaga gente getangani ubaire ngora abantu bamwe buto mwensi asobo kongumuntu boiga kento kende gya kabere na bakwere bageni na batara baikera kubatenga mbia mono asenchera mwa bwatesia nera na bangete meremo acha ko bakorera nabona matongo bagente getanga nima yetekera semesa yaye last mile yestima mwago chakiraga na maitenga bantu amatongo stima tekalo tikieke igo na chachiche ara miradi mubwaterane kento kende gya kabere musabire Nyasaye maitana to bange binte biga Nyasaye tayontanyare asemo ko bagenda mumusabire Nyasaye elinde to chenyari bali yiga totiga mwana boje kinyomba ekaranto magochaga nanga isingi chiri busano ndete mbeka sesani gaiga elinde mongina chena abana baye batikaire banje ko bole sukari nakimo bateba biamano sana mheshimiwa asoko ngalibala biamano tukwanili mheshimiwa Motebi asante sana segetoreke biamano mheshimiwa asoko nyoribaga Samuel Tankri Santos Moindi ngorokwa una mwaiwa no director wechai kedidie ngwakilisha dianya mwamu na kiamukama abwe sindese inde vice chairman igo na inche kwa niaba yabarimba mintu abusu mwaka wararo mulemi na inche naletira mbirambi yane yabene gocho mochioyo buno musani na inde buno musani imimono waro twashirikiane nera matuka mange nyombo onali twakolire gasi so bwamo onsirire twasiriranire nyaono mungina cheni namanyete mungina cheni pole remia bana bao ogendere kubagendera liekiara waro na mwa motogiri no muntu bwa mangana make nande bwanje tabwati bitina nonde
ere egento abwate nobotoereri nobwororo nabo ogo nogokonya na kibirengereria ase arorire obokong'u bore ase ayia abamwabo gwaro na omochie omogima bwe aiga matongo ekiana n'abasani bane muri sana enkobairana pole ya bene mbuya mono tia nyasaye abaseni chingaki echi togenderete kuranyeretie misa igo omoyego gwaro ogenderere buya mono ase ogontegerera asante sana buya mono mheshimiwa. Asante sana director. Na inche tigangire libageli tabie family yo mwaka gwaro pole sana ande batabinga tia nyasaye baremie ekogera ekiboke kene kiruru nginyore mwaka gwaro ginkobori chikura tutaraji waka chikura chiaeta he personally came mpaka seito agaikaranza agande nganchi onacha tari nacho onsere igo nacha ngotebie enganeyemo tugaikaranza nere agande nga kurumatongo yonsi gweta tuamwire ngango kwa turi chikura nekera turako chikura oika abantu baitange moko obakorere gasi obakorera mangana aramaya igo nabone nchengo teba ngana ashirikiane tino mwaka gwaro asenjererange nande nababeto mosemi umuya nande amagani ali atagitenga ngire chikura egaikira nabo asengencho ya masabayo entu ya kabere ekero tuabwata matanga nka yo mongina mama maitenga na nchena asireti mongina familia yiga ya tuigetange mono. In fact, that time kijana Galinyanskira, he was here. Abachite bakanyomba agatubutesia bagatoremia mugatuikange as a family. So na inche eje give back time. Ngoba daipole sana asogo siritato mino. Nande obwanchani umubwate bogendere na obosani obuabete ase family ito na inu bogendere nchirenga buneyo tianya sabaremie nanda ababwate bune family n'abantu baminto abasukie engakie yobokong noboro abantu baminto ntugende ndabatebye ngo bakira santi chikura chirimu angete anche nachi etali county ito ya Bosongo mama etaba MCA turaba MCA 45 plus nominated MCAs 26 aba MCA bare county abare 71 asaba MCA 71 kero mwata chorre mwata rili bagatuachire county maria kero mo MCA asenjera ya bene nkwerwanire role maria kitwagorire chikurechi twachire maria nande chikura chinde njiro chikura chirichire maria no kwerwanira egere oberange na leadership yeto gwana ne leadership yo governor mo deputy governor amo na abarai bali bako bange aso mo governor egere na onye serikali ekere ko gamba mangana ye county watoka na ole nyasaye buna rumia na nche na ruanete nkabwa ekerogo ya deputy majority whip ayo na magania ina maya na masabai na maya na kinta aroka na biye yo ekogera kocha konyore keroge kyo go ikobere county oruane egero nyore keroge kyo leadership ego tware birogo bine tubwate majority leader deputy majority twatwara chief whip na deputy whip jabano kinanyore da deputy whip igona nje tinde angana serikali egera ndwane ndete bintu kyo goro ward ayonsi gakore kana sobu ya bwino ne support ye ino na sengenjeria mukuna gukwana buya kyogoro egera na nje nanyora chinga kichingororo naenda kurwana ali kana be the deputy whip igoni ntu arobisi kyogora no bisiendega ali county egera nkange ndwanira abantu baito entu gya kabira nande asama sabaina maya ande narwane tie kerogo kende kia water and environment yasaya gancha nganyoro deputy chair as a committee of water and environment igonga mache na environment yeito mwaranga leta mete guys chiskuru weta wana nande nachete na so ete imemono igoni njensu kumebinto bito biche Kiogoro ward house leadership neto konye ebinto bito biruye county kero mo MCA karachira alia
egasi yaye no kurwanirira ward yaye na inche kinachiete kubori igo nabore tia senge njo ntagete na inche ndwanire ward yane ya Kiogoro ward so nkubakira ngambia mona sama sabayu ne serikali yo moyo governor nege ndrete ko ba constituted mbona iga mwe wana chora bali bago chikoba chi minister chiaye bache parliament bakora vetting kero bakora vetting baetiwe baewe birogo biria aba chief officer babekwe kero aba chief officer babekirwe kurwa buchi budget mai wetwe county amagendra mai go chaka gocha ase bono iga ebara ne sarika amachi na sarika bono iga buna tukwana nje buno mo MCA tingo nyara ose bono iga lakini ekero egavana igo chokora korosia serikali yae mwaro je serikali ya igoro rutakorete ali apisha taba aba kwenda chi minister chiae na intunto kanyete gavana rosie kore ebeke emikakati yae government boronge na intu kitwanyorera amabagayo bono tumaye kongea gusuguma ebintu bibigo toka biche ward yaito so ni ready gokore gas kera morambwatesie na inche tubwatira namo egera in 5 years to change ward yaitero kanabia bia mono toje toigoro bisiri ya Kiogoro ama no bisiri ya Bosongo ande chire free ondo tagete gotara igogo chali bwe karansa ubuno bugambi bwino nini muagete chikura engineer representative we county bia mono nyasabarende na inche na bwate sie family buna nare kunyara asobo ke bwane nande na lero na bonda nche na bonda atige getoro eke egere family nyora machi bia mono nande nyasabarende na bongo soka iga senge njama ngana mange kimoko gendera iga mukole bia nande torana litkolinde asante sana Biamono MCA chairman na bakwani limwezi asenge njo nataka nkwane ngane monto kwane baadaye iga nataka nkwane asenge njo mugambia lega elinda iwe na anda manyenga we appreciate that very much akara tuaro mugutano waiga actually nije narenge chairman ya omugutano lengo omugutano ye committee ya lengo banga matanga omugaka waro oyole mumurone tinta getiko kopotesa wakati bona igasenge nchonga na ndu na nate bantu bwa chinga kitoko kwana mheshimiwa na nyora report yao unatoka endele to ikaranso mugutano gaiga report yao yaika ngatebigwa na ndi ngatebigwa ngo ikole za matanga lero waikire ne ekigwa toma ngiaika ngotegete nkoira niringa biamono na no mheshimiwa our member of parliament aki mbatoma report yigoja igonga tigato wa acknowledge na ntotebe nga biamono asenge nchonga momanyete what happens kero chikura cha heli te disappear omwana oyo to ikirange nja kumoroko omwana because is much younger than me igo biamono na de tigenya sa ko bwatesie and all those achievements ejinde njije chire chinene goetani ejo na ende we know it's coming. Thank you for being humble. Kama esmoko genda mugenda via na ende naye tuko pamoja all the way mpaka 2027 biamono. Thank you very much. Okay. Bono nde karato ikera ngangende kurwa bono ngererie keroge gochia sangao. Ente chikolera chiagwaro. Chikolera bali banywa baiseke baba bare seita bali baiseke baba tobwata onsi chikolera. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka. Oberango buya, toroberango buya. Into nechikorera, kunde nchekorera nene. Ase ekorea ne yararire oyoro musani omonne mono. Nasiri ase enkeye. Igo nasaba totero ogotero uko nime fipiga fita. Ekwaya ga kitanga nango nime fipiga fita. Ekwaya tutangane. Nasabire ekwaya mututangane asogotero uko nime fipiga fita. Timubwati makaratasi ino. Tutangane. Eto chikani sawa tutangane. Akibankanya makaratasi aiga. Nimevipiga vita vizuri, nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza. Mwendo nimeumaliza, mwendo nimeshinda, mwendo nimeumaliza, nimerinda.
Thank you very much. Thank you very much. Let us bow down as we pray. Our Heavenly Father, lead us to green pastures when we are living in this world of trouble. Strengthen our faith. Forgive us, Lord God, for any sins we have sinned in these days of trouble. In days past, we long for deeper fellowship with you. By my brothers, sisters, children, and my grandchildren, to live in Christ as well, help us more consistently. We may grow into light and spirit so that when we die, as my brother Cholera Peter Waro, we may die in you, Jesus, in spiritual nature. We confess and forsake our sins that will hinder our fellowship with you, Lord. We need to walk with you, Jehovah. And when you will come again as you promised us, you find us ready. We are gathered here today as witnesses for every tongue to confess in you, King of glory. For you taught us that whoever believes in you has everlasting life. It is our humble prayer. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you very much. Asanteni, asanteni. Na tunaomba tukisema asanteni, asanteni. Kwa wale ambao tumekucha, tunasema ni asante. Hii familia tunaiweka katika mikono ya Mungu, na tunambia Mungu wetu ailinde hii familia. Yeyote atakaye kuja kinyume na hii familia, Mungu wetu harari ni Mungu wa miujiza. Nyasaye utarairi, Nyasaye utono uwe bikone. Nyasaye togusasima chikanisa chonsi, aba Kristo bonsi, aba Muslimu, abo nde bwensi. Nyasaye webikone. Igo torinde chimime cheito ase familia. Ona akwani bune ekorera. Nandi nakwani namariga mange mono. Amanga nakuruchimbago ande ons. Moya tige kurubono iga. Nyasaye ito, Nyasaye webikone. Omwana wane feni no arega iga. Iri tankuru kunaftari ondari okiuga. Nonde na Biblia, nonde akiro montoga. Omwana na America anyomera tu tariga Kenya. Nabarogi mbwenya gutamba kuruwa bogende Kenya. Nabonde mbo kuruwa ari bocha twakane asethria Yesu. Amina. Amina, amina. Okay, mbiamana sana. Bono kobori abako. In-laws bagwaro na Jen from all sides. Abako korujinse mchonzi na inu nchungo mokalo muna chikora chako dire. Abako. Abako ngaja toko tu magabu abako ni matembaro abako egwaro mbaro. Kaibale. Ituganye tabaga ni abakoba mu akagwaro. Tugatonyore timu yetu atebe ya Maraba. Where is the Maraba team? Please. Maraba team. We don't have Maraba team. We want to move very fast because of time factor. Malaba team. The Malaba team. I'm not seeing Maraba team. Let us have Nairobi, please. No, we are skipping you. Mukikosa tunaruka hapo. USA team, please. Come around. Naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
kama ulivyo wingi wa nyota za angani. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu kama ulivyo. Nimewasalimu katika jina la Yesu. Amchambo. Kama tunaomboleza, kama wewe ucharara, hebu tuone mkono wako. Hii ni wakati ngine inaenda kusema kwa hii familia pole sana. Sisi tumetoka Maraba kwa huyu mtoto Agnes. Mwezi wa 3 tulikuwa hapa. Tulikuja kuona wazazi. Mukafurahia sisi sana. Hata mzee alikuwa anatingika Arabu akasongeza ile kofia yake. Akasema mtoto yangu amekuja kuniona kama niko hai. Wakati tulipata hii maneno, hata mimi nilisikia uchungu sana. Suti ya mzee hata ichachaka. Ni mwezi wa 3 na hii ni mwezi wa 10. Kwa watu wa Maraba na watu wote wa Kisii wenye walikuwa hapa na mama wetu tunasema pole. Nimepata. Mimi kwa majina naitwa Spora Misioyaro. I come from Maraba. Mimi ni kiongozi ya Women Ministry Maraba District ya ICDA Busia Station. Tunasema pole kwa sababu ya haraka. Kila mtu angeongea kwa sababu time imetushika. Hao wenye wamekuja hapa wote walikuwa kwa sababu ya time. Tunasema pole. Pole sana. Napatia mwenzetu. Poleni matanga, jina ni Harrison Juma. Mimi naomba hao wenye tumetoka Maraba wawefu tu kwa sababu wa time. Mimi naona nawekewa time hivi. Tulikuwa na maneno mingi ya kuongea lakini kwa sababu ya time tunasema pole. Asante kwa kutupatia nafasi. Tafadhali sote sasa kwa mkutano wote ambao tumekumbana mahali hapa tusimame kwa heshima kuu. Tusimame kwa heshima kuu mwili unaposindikizwa kucha altari. Tote nene twensi wenye wako na simu sarununu, naomba tafadhali sasa mpunguze sauti, tuwe kitu kimoja kwa sababu Mungu ni mmoja na roho ni moja. Tuwe na heshima kuu tafadhali. Wimbo wa kwanza misa. Turuhusichi kofia, wale wamefaa kofia tafadhali mufue hizo kofia. Misa takatifu imeanza.
nyote ambao mmefika hapa siku ya leo kumsindikiza huyu ndugu yetu na baba katika hii safari. Hamjambo. Nachukua fursa hii kuwakaribisheni nyinyi nyote katika hii misa takatifu, wakati mwafaka kweli kweli wa kumwombea na kuombea familia. Na hivyo nawaomba kila mmoja awe na heshima kwake Mwenyezi Mungu, na hivyo tukiendelea na hii ibada takatifu, kila mmoja apate kubarikiwa na familia ipate kubarikiwa. Na hivyo nachukua fursa hii kumkaribisha ndugu yangu Badri ili akatuongoze katika misa takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wakristo wapenzi, mauti ni ya kitambo na tunajua kwamba lazima tutakufa. Lakini hata ingawa tunayo ufahamu huu, yanapochukua mwenzetu wa karibu yanakuwa mageni mno na yanakuwa na uchungu. Lakini kama Wakristo tunatumaini kwamba Yesu Kristo aliyashinda mauti na kutupa tumaini zaidi ya kaburi. Kwa hivyo leo tunaposoma hii misa takatifu, tunamshukuru Mungu tukiwa tunajua kwamba amemwelekea mkombozi wake aliyemuita katika maji ya ubatizo, akamlisha katika Ekaristi takatifu na akampa kazi hasa ya kuwa mzazi ambayo amefanya hadi wakati alipomuita. Kazi njema aliyoifanya imfuate kwa ufalme wa Mungu. Na kwa sababu yeye alikuwa mwanadamu, tunamsomea kafara hii takatifu ili tuombe rehema ya Mungu afute doa la dhambi ili astahili kuingia katika raha ya milele. Basi kabla ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka takatifu ya misa, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya. Nanchire asa maisanya sao monyanguru na semole abaminto ngana inche na salirie mono aso kolengereria sama ngana so gokora no gotakora na so komocha kwane na so komocha kwane na so komocha kwano konene naende na soroira semario mutakatifu omwesiki aba malaika na batakatifu bonsi na inwe abaminto monsabera somo nguru nyasao ito nyasao mubwi byonse atwabera turusi bibito na turago cha sobogima botakwera. Oh,
Tuombe. E Mungu Baba mwenyezi wa milele, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako mzee Peter Waro Aruya aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Wasomo gutang'ani kurwa muchakano 50 15 kugenderera. Yusufu okoremi abamwabo. Ekero abamwabo Yusufu baroche ng'a isokure bagatebani. Ande Yusufu nigo aratogere arusie egesiomba ase amabaria twamokorerete. Asayo bagatoma abantu ase Yusufu komotebia ng'a iso nigo atebete iga nitang'ani atarakwa. Motebie Yusufu iga nagosabire obabere abaminto amamocho abo na ebibe byabo bagokorerete. Namanyete ng'a mbagokorerete bobe ase igo bono twagosabire otwabere ebibe byaito naki ntwe n'abasomba ba Nyasaye oiso Yusufu akarera ekero abamwabo bamuboretie amang'ana ayo. Elio abamwabo bagacha bagatuga mainse ase obosibu bwaye bakabora intwe iga n'abasomba bao tore korende Yusufu akabatebia timoiroka inenche inde ribaga ria Nyasaye ekeene inwe nabo mwarengeretie gonkorera amabe korende Nyasaye akayaonchora akabamaya nabuna mwarorire rero iga otoririe obogima bw'abantu abange gakibono timoiroka nimbaragerie inwe amo n'abana baino nabo igo akaba okobaremi agakwana na barabwo amang'ana amaya. Yusufu akamenya Misiri
ere amwe n'abantu bamwe abo agakora emiaka 110. Agwo akarora abana be Efraim na abachokoro baye goika ekiale kia gatatu. Akarora n'abana ba Makiri omwana Umanes baiburetwe ase Yusufu. Yusufu agatebia bamwe abo ng'ang'ende gokwa kurende amaene Nyasaye n'abanyorere enchera yokobarusia ase enseyi abatirie mogende ase enseria abalierete ira na gutiananga nae Ibrahim na Isaka na Yakobo. Yusufu agatiani abana ba Isiraeli agwo akabura bono ekero Nyasaye arabachere abakonye goika moire amaugane mogende naro elio Yusufu agakwa gakorire emiaka 110 paka mwaka amariogo tabaisa kugunda bakamubeka ase sanduki ime alia Misiri lingana lya Nyasaye. Saburi ya kuitikisana. Saburi 27 1 4 7 hadi 9 13 hadi 14. Na kitikio kwa maneno ni mstari wake wa kwanza. Na kitikio kwa maneno ni Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Na tutaimba. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. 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 Nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu. Nimuhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Bwana, uso wako ninautafuta, usinifiche uso wako. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, na mngoje Bwana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Ogosoma gwitu gwa kabiri gaguchikorwa Abarumi 5 tuchakire 5 tugende paka 11 na ogosemeria ati kuri gotoretera obusuku ekiagera obwanjani bwa Nyasaye watonjoirigwe ase chinkoro chiaitu na omoikomo chenu oitwaeirwe amaene ekeene ndotarenge n'echinguru ekero engaki yaetire Kristo agakwa ase eng'encho y'abanyabibe inaki nakong'u omonto gokwa ribaga ry'omonto omonyene oboronge korende nanyarekane omonto koremereria gokwa ribaga ry'omonto omuya korende Nyasaye akorokia obwanjani bwaye ase tore ase ogotoma Kristo gokwa ase eng'encho yaitu ekero twarenge abanyene ebibe nabo igo kobua mono twaeirwe oboronge ase amanyi ngaye ere nadotorie korwa ase endamwamu ya Nyasaye naki ekero twarenge ababisa ba Nyasaye tukabwatanigwa nere ase amakweri omwana oye okobua mono nyuma gatubwataniriwe ni natotorigwe ase obogima obwaye bose tari igorioka korende nigo togogoka ase Nyasaye ase omonene oito Yesu Kristo ere asare twanyorire ogokobwatanigwa eri mwaigure naryo ring'ana rya Nyasaye. Tusimame kwa sangilio. Alleluia, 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 alleluia. Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mafumbo ya mbingu uliyowafunulia watoto wachanga. Alleluia, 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 alleluia. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yohane sura ya 11 uanzie mstari wa 25 hadi 44. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, achapo kufa atakuwa naishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki kwamba wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamuita umlake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Naye Yesu alikuwa achafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Marta. Basi wale Wayahudi waliokuwa na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huko wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliomfuata naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika rohoni yake, akasema, mumemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utasame. Yesu akalia majozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyefumbua macho ya yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu hali akiua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoleni jiwe. Marta, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekwisha kuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Injili ya Kristo. Sifa kwako, Kristo. Ndugu na dada katika Kristo, mliofika hapa siku ya leo,
kutoka pande mbalimbali za nchi na watabaka mbalimbali, hamjambo. Kwanza kabisa familia nasema poleni. Sio hali ya kawaida kwenu. Ndiyo, kifo ni kawaida, kipo, lakini sio kawaida huyu ndugu yetu kuondoka. Na Wakristo wazee ambao Mzee Peter alikuwa anashiriki pamoja nao, poleni. Wote ambao mmefika hapa siku ya leo, poleni. One of the painful thing in life is separation. One of the painful thing is when you lose what you love. Ndoramu gosentoliamo. Ekero kelibuanchete gekurwa kwako kwao igoko igubuya gose oko igubobe. That's one of the act which is painful in life. Nonyena kabese kwabegete umubuko bwanchete onyore gakonyorire mbona nabora aseke. We loved Peter. We love Peter. He has walked with us. He has created an impact in our life. And therefore, we are here, first of all, to say thanks to God for the positive impact that He created in our life. Ndiposa tumesikia kutoka somo la kwanza, Yusufu amewaita watoto wake, amewakalisha chini wote, na amewaambia mimi naondoka, lakini nawaomba mkatafute msamaha mahali ambapo mmekoseana katika maisha yenu. Mahali ambapo mmekosea ndugu yenu, mkaombe msamaha. Na hivyo kitu ambacho kitatutia furaha na amani katika maisha yetu ni wakati wewe umeomba msamaha, mimi nimeomba msamaha, sisi zote tumeomba msamaha, ama tumesameana katika familia, na hivyo tuwe tumeunganika pamoja. Wale ambao wamesameana wanaunganika, na kule kuunganika tunaonyesha upendo wake Mwenyezi Mungu. Ndorama wasendoliamo. Kwa hivyo agizo la kwanza ambaye amepatia watoto wake, ingawa mimi naondoka, mlikuwa na mgawanyiko kati yenu, mkaunganike, mkasameane, na hivyo baraka zake Mwenyezi Mungu zitaendelea kumiminwa katika maisha yenu. Pili, hawa ambao ni watoto wake, kuna jambo la muhimu ambalo wamelitenda katika maisha yake. Wamechukua manukato ambayo ni mazuri, na yale manukato
wamepaka ule mwili ili usikaharibike. Mbia mole mwanya korro monta kunganya korwa senka imoni bia nganya sese chia nganya umuchio yo saleka bakara ba so chikoboka chuata bante iboko cheki omure ko mogose na birende oimoko no birende. Alo bakambare bago chibatige bintu geteiga babiti bata umuchio yone gochi tigonya ko baiga mumurone bera aho yande sabari go chikoirana nyora jiombe jiko mong'ong'oria chisese jiko mong'ong'oria sese yare ngororo ni yare gokoga buye egwekana ononkie kigaki abo kongumboro bibororo ragabo ne Sauli amaguta yo akibateba akogera umubere tokoraki tusareka tugunda emeroberi tesareka binde byonsi Bibiliya Peter ale gokora onye no kwegena ngokoraki ngosareka onye no bwanchani bwa Nyasaye mbokoraki mbosareka ande cheki omora ko mochi number plate gosenya gosaria bimoro ko mochi kara mocheki katika maisha yetu. Mungu amekuita ili huwe jibu kwa wengine na usiwe yule ambaye anaharibu katika maisha, lakini apate kushughulikia na kuyalete yale ambayo ni mazuri katika maisha ya watu. 3 mwanjane namba ya 3 mokoreki mwanjane. Andons onyama ene tutaete togenda iguru ekene kiorokereri twensi pitwareti ruga igamo ntubwate biegwa ao Nyasaye toire, lakini ekiorokereri eke monkeli una tomenyamo asobwancha na ise igongo sike na ayokoreki onsike onye nto ogosikana ase biegwa biri Nyasaye toete asobogima bwaito liorio igoro tekoratiki teyo. Ndipo amewadhadharisha na kuambia, kujeni pamoja mkapendane kweli, mkaheshimiane kweli, mkasaidiane kweli katika maisha yenu, kusikue na mugawanyiko kati yenu. Na hivyo kifo inatuunganisha sisi zote. Hakuna tajiri wa kifo, hakuna maskini wa kifo, hakuna yule nakibonongo kuana gaki. Twensi pi ama kweli igagotoleta gendo kieke amu umutajiri ngokwale umutaka ngokorareki ngokwale nori osomete nere ngochara okoraki okwa oboko ng'ung'a ibokoba maete obogima mbore omonto akomenya obokoro kwa asara. Alo obogima mbore omonto akomenya bokoro kung'aki asara ng'aki bore kwabwenete koba omonyagitari nkwaba, kwabwenete koba omonyagitari ngwakoraki nkwaba.
kwa bwenete goikeranie irageta asobogima bwao lakini nkwanye menyera ekiagera gagocha koirana nakoborie nakoete chitaranta ibere nakoete chitaranta irenga isatu nakoete chitaranta isa nochikorerete egasi mwaka oyo gento ngerakombundisa halo baka banande ngoja mole mwamba chake mwaka oyo are gotoka egurupu gete gurupu yari nakiwa nekorokwa ekoroku umoja halo ale gotoka egurupu yari na ale koenda osaba ondo magonyoro mwaka kuboka mambi oenda parali ulende para tenganya oyendera oira noragira ando gendo ulende para tenganya ando ira ne cheki omole como se ne watch mani ye para kwa hivyo kila mmoja awajibike kwa kutenda yale ambayo anastahili kuyatenda katika maisha yake. Na ukiwajibika kutenda yale ambayo unastahili kuyatenda katika maisha yako, kama mzazi, kama mwalimu, kama daktari, utaheshimika na mbinguni itakuwa yako. Mukwani omoleko modai kolega asia eyo bwena atagokora. Kila mmoja afanye ile kazi ambayo anastahili kuifanya. Na ukiwajibika katika maisha yako, lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuita ukawajibike kwa kulifanya, kwa kulitenda, utaheshimika na Mungu atakupatia taji. Ande mokwani madhabi tago tara una hasara. Ubwata maisonsi kiregento kionsi noonya sako yate chinguru chionsi, lakini ota arete una gento kieke una hasara. Okuna kwa somo gutanga ni kwamba chagabo asowa soma kwe banjiri ye Lazaro niga mwanjete Yesu na Yesu niga mwanjete ororioyo Lazaro agatumirwe report Lazaro orwalire tacha bwangu anda agatumirwe report Lazaro okure ali okorwara weka na anda okorire ki oku ande tacha bwangu agacha gocha. He came when for the body had stayed in the tomb after 4 days. Why after 4 days? Kwa sababu kwa Waisraeli after 3 days kulikuwa na matumaini. Because 3 is a perfect number. Hapo kuna matumaini. Lakini akaja wakati ya amna matumaini. Na wakati amekuja wakati hamna matumaini, anatupatia funzo siku ya leo. Akero bigo sambete buya ingoko ligereria. Halo, kere biasara bigo sambete kabisa ingoko ligia. Etie janga
kuna watu wengi ambao wamepoteza matumaini. Labda alikuwa anashughulikia lile akagonga mwamba. Labda alikuwa na tenda yale yakagonga mwamba. Ni nani atakusaidia katika maisha yako? Kakimbie kwake Yesu. Na hivyo Martha wakati alisikia eti Yesu ndio huyo anakuja, akakimbia kwake. Lakini wakati alipokimbia kwake Yesu, wale ambao walikuwa kule walikuwa makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa linadhani anaenda kule kaburini ile akalie kule. Ni kundi la kufikiria kilio. Cheki omaraga magose no yobwebirero. Unaingi tuagenda ebirero. After kwalelile. Hello. After kwalelile. Oseke. Kundi la kwanza lilikuwa la kilio ambalo halina matumaini. Lakini kundi la pili lilikuwa nimefikiria ameenda kwake Yesu kumkaribisha nani? Yesu. Kwa hivyo nyinyi ambao mmekuja hapa ni wa kilio ama ni wa kumkaribisha Yesu? Asanteni. Kama umekuja hapa katika hii familia, uendelee kumuita Yesu katika hii familia, uimuite Yesu katika huu mji, na Mungu atafungua njia. Ndorama wasendoliamo. Kwa hivyo tumekuja hapa sio kilio, lakini kumuita nani? Yesu. Lakini wale ambao wanamuita Yesu wanahitaji kuwa na nini? Kwanza wawe na imani kwake Yesu. Na kio Marita akoma agotebi Yesu omonene onyendiri kwarenga kanga mumuromi into takole tiki takweti. Yesu akamateti nagotebi kole egene norole obonene bwa Nyasaye. Na hivyo tukiwa watu wa imani, hii familia ya mzee Peter haitaangamia. Mungu ataendelea kuikuza na itafanikiwa. Tuko pamoja. Na hivyo tuendelee kuita Yesu Kristo apate kutembea na hii familia, apate kutembea na kila mmoja yule amepigwa, ameguzwa na hili pigo la kuondoka kwa huyu mwenzetu Peter. Na hivyo Yesu apate kutembea nawe, akupatie nguvu, apate kukuinua kwa njia moja ama ingine, uwe mtu wa matumaini kwamba ndugu yetu Peter siku moja atakuwa kule mbinguni. Tuko pamoja. Pili, akamwambia wewe Martha, na kuambia ondoa lile jiwe ambalo limewekwa katika lile kaburi. Mmeweka wapi? Na hivyo kuna wengi katika maisha ambao wamebeba mawe mbalimbali, ambao wameona mawe mbalimbali ambao ni vizuizi katika maisha yao ya kila siku. Kwa njia moja ama ingine, kuna ndugu zetu, kuna dada zetu ambao tolerwa magena.
Are we together? Pole pole kwa kuchanganya kidogo. Na wengi katika maisha ya kufanikiwa sio eti hawangefanikiwa, lakini kuna wengine ambao wanawawekea mawe ili wasifanye nini? Wasifanikiwe. Kuna baba ambao wamewekewa mawe wasifanikiwe. Kuna familia ambazo zimewekewa mawe sisifanye nini? Sisifanikiwe. Na hiyo mawe ikiondolewa katika maisha ya binadamu, mafanikio yatakuwa. Noenoyo kanga ngarale, lakini agatuli rulige na gete. Kwa hivyo tuendelee kumwombea. Mwisho ndipo Yesu akaenda kule mahali alionyeshwa, akawaombea, akamuombea Lazaro, akamuita Lazaro kule kaburini baada ya kuondoa nini? Jiwe. Abangwa nambalema ulenge kulisi chiombe buya, ulenge kutuga chiombe buya, agatole rulige na liemeseke. One meseke ere kuru mutumba kege tingiro, ono kumira ga kinkie kigaki. Tali akwa nabobe. Abande mbale bamenirie bara. Ndorama wasento liama. Liba ako gende kanisa, igako genda ngao. Liba ako ende sukuru, igako enda ngao pi. Liba ako enda mogondo, igako enda ngao. Esa ulia liete gento kieke, eba. Mokwani omoroko mote imbako meni ebara koranche. Kiomo Elio. Wakati Yesu alikuwa naomba, akasema nakushukuru Mungu, lakini hakwa hii kifo ili hawa wawapate kukutambua kweli, wapate kukujua kweli. Hawa mwishowe wakati alimuita, alipata yule ambaye alikuwa kule kaburini, alikuwa amefungwa mahali tatu. Kwanza alikuwa amefungwa kichwa. Yentongerie kebe unekera omonto agugosiba ebirengererio. Halo? Kero omonto agosibete ebirengererio, number 1 nekera okongaina. Halo? Know the truth and the truth will set you free. Gentonkerie kebe unekera omonto agosibete getamba omotwe otamanyetie sokorwa na sokoraki asogochi. Basacha na bangi namba sibire kenyoro atamanyetie sakorwa na sakoraki asagochi. Davadali tubasabere bali basibira ase kenyoreke mbali mbali, bali basinyire ase binyoro mbali mbali, ligere batwara okomanya ase bakorwa na ase bakoraki ase bago. We have potential heads that can do something of substance in the family, in the community. But they have been tied their heads. They have entered into a confusion. Let us pray for those. 2.
Kuna wengine ambao wamefungwa mikononi mwao, mikono yao imefungwa. Alikuwa anatumikia watoto wake vizuri, alikuwa analima vizuri, alikuwa anafanya kazi vizuri, na ameacha kwa sababu amefungwa kwa njia moja ama ingine katika maisha yake. Na wengine wamefungwa miguu, wanastahili kuenda kanisani lakini hawafanyi nini? Hawaendi. Tigiririo mureko mose na era natinganiri na iwa gotingane tigosigaki. Kwa hivyo wale wamefungwa kwa njia mbalimbali, tuwaombee wafunguliwe na wapate uhuru wa kutumikia na wa kufikiria vizuri na kuenda njia sambamba ile ambao wanastahili kuenda, ili wapate uzima wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Na nchine Nyasaye Tata iboletu na Bikira Maria usuletu na masubirata ubambe tuwasomo salama kuyoto tende utoto uzimana ya matukata tu ulinde waraseka sasa kwa saita umogu ikema warabu na kuambia bagina abantu na njira somo yo mtakatifu Eklezia Katoliki takatifu ubekwa mkoa mtakatifu ushwa kweli bekoroka Tusimame sote. Kwa wale ambao wako na sala, mtachongea mbele. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakutolea kafara hii takatifu tukiwa na majonzi kwa sababu ya ndugu yetu katika imani ambaye ametuondokea. Tunakuomba umurehemu, umsafishe kupitia kwa kafara hii ili astahili kuurithi ufalme wako. Tunaiombea familia yake, mjane, watoto wake, wajukuu, nasi zote ambao tumejumuika hapa, ili kupitia kwa kifo chake kiwe ukumbusho kwetu kwamba hii ni safari ya kila mmoja wetu, ili tujiweke tayari tufae machoni pako. Bwana, tuakuomba utusikie. Tuakuomba Bwana utusikie kwa ajili ya amani katika familia zetu na katika taifa letu. Mungu Baba Mwenyezi mwenye huruma nyingi, tunakuomba neema na baraka zitokazo kwako, aswa amani katika familia zetu, amani katika taifa letu la Kenya. Bwana tuakuomba utusikie. Bwana tuakuomba utusikie. Mungu Baba wa mbinguni, tuacha mbele zako jioni ya leo. Tunasema asante kwa sababu ya babangu mzazi ambaye amelala. Wote wametoka pembe nne ya nchi kucha kulia baba yangu. Mungu wanaporudi warudi salama. Bwana tuomba utusikie. Tuakuomba Bwana usikie. Mungu, naombea roho ya babu yangu uilaze mahali pema peponi. Tuakuomba Bwana utusikie. Lord God, we here bring the entire family of Mwama Takore into your mighty hands. We beg you to inherit the widow that has been left behind. Guide her works, above all, encourage her to continue until they meet again. Lord, hear us. Nyasaye Tata, twasabira umucyo yo Tata aruya abana bae bonsi barororo banyale gutwara ubwanjani banyale kwabe ntekemo banyale kuborera ni kigurube barabwase barabwo banyale gutwara mulembe no bwanjani ligere bararane na gukwanania na kwayana na mulembe batige onsi ayense kiaera ayense taliwo kokonya kende
namagena ari twatoleiru gochasa abana baito tiganyare korusi bwekera basairime ase ebibe bitari nengenjo gochasa obosi bwito twasaberaniri bari bare ase chinyagitari barwarete amariogo bakonyware kebekerero goche ase bare Nyasaye nayo kobweni ekiaera nkwabwenetie ebirema okabweni emeuko okabukira asaro korwa sawa kule Bwana tunakuomba Baba mtakatifu, jina lako litukuzwe, utakalo ufanyike. Nyasaye tata mwababire anjana n'abantu Nyasaye bibonto bwate binge tikane Monguru koranje otoiwe atole orananse kolenterande tatoyo yosirete onbe kasagia paka kaenga gitokomerana nabande bonse bachire kolera tata bairanesa balengia omonguru koranje otoiwe Monguru koranje otoiwe. Eternal rest, O God our Lord, grant to my loving son, Peter Wararuya, departing from this world today. Let the perpetual light shine upon him. Him, O God our Lord, becomes you in Zion, and therefore shall be paid to you in Jerusalem. Eternal rest grant to him, O God Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Tata no mano mai koma chenu bia seke ukiuma bia seke ukikuya lero tuachira igaya sai su saberenka yomusombo Peter oyo vero ototanganira tatinya sawo tiro muyugi achena abana bae bamenso yubo sibwao ke abasone ke babasoka okubalinda omunguru kurancho toiwe Monguru koranje otoiwe. Tata Nyasaye omwana n'omwikoma chenu twawakira bia mono kera watu wetu mugaka Peter bia mono kera kwa mubegete nse nabo ego tata mochenu family yae bono bia mono kera kwa nyekini ya senjera yo Kristo nabo tata kwa murangeire twasabira ogendere kurwanire family yae herinde nyara ko ba gutara senjera yo Kristo nabo ego tata ngaintwe gekundi Peter tutire kia umoja twegene na ndikurwa se family yae tanyora abandi bagocha se kundi asenge njo kumanya na gukubaka kinga kionsi seni bone ngakie barae bia ba omwikoma chenu nya kuba kuna ande batwara gosemeri tata gocha sore nabo igekera baragendere ko kutenda somane Nyasaye mbai gene nga mbamurano yo mwabotio kiri kurara monguru koranje otoiwe Monguru koranje otoiwe. mwachan tata Nyasaye bia mona seke gokiuma machan tata Nyasaye to bweke ya so bosibwao na ntuna baba sama ngana se birenga na sogoro goitokobe tumaite tororo genda rugense roro rugenge tumaite indi torakwe otokonyo moikobe gogotora kurwaria sitotalere tobugatoke tokobugenere kerere mokase taraba gotuko sese niyo mochanu asiroti baito kalisikia sensengima wa morembe orembe se chifamiri chiaito noyo minto Peter korwe gekundi geito abeiro gotimoka tigatimoka so morembe na bakure bonsi tigabatimoka so morembe machan tata Nyasaye mongino echeni atigire maega na abana ubagate ande tata ire libageri omonguru otoiwe Monguru koranje otoiwe. Tata mochenu uri urumono buya mona seke ukibogima buya mona senge njo gende tutoronera chinjira cyonse tata munyamabera rintu abana bawo tuturikira masita simbarate cyao tugwite bibite tokora kirenga kitatu munyamabera twasabira mabera bene buya mone kero wakonyira bageni bachasokirwe umuye mwana one bantu bakiri nande bayirani biya uitira singuru yao Monguru koranje otoiwe Monguru koranje otoiwe. Mungu mfalme, tumekuja mbele zako jioni njema. Papa, tuomba fuatili upendo, upendo, upendo. Peter ndugu ya lika la ndugu yangu Ongweza, nimeona amelala, walizaliwa mwaka mmoja 1949. Wache apumzike vilivyo. Tutaonana hata sisi ni wapita njia, tutafika safari. Mungu Baba utusikilize. Bwana twakomba utusikie. Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, tunakuomba uzijalie roho za marehemu na hasa roho ya mzee Peter Waro Aruya
maondoleo ya dhambi zake zote, na kwa maombezi yetu wote wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ni wakati wa sadaka ya misa takatifu, ile jumuiya ya Mtakatifu Jerome. Mkiandae ndiposa msambaratike kila mahali, ndiposa kwa ajili ya sadaka ya misa takatifu. Nechingaki che sadaka ya misa takatifu ejumuiya ya Mtakatifu Jerome abangina balia motorae biya egera toikeranie merobye biya.
Basi tusimame sote pale ambapo tupo, tusimame. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako mzee Peter Waro Aruya, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki.
Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Omoneno ne nyasaone. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Omoneno ne nyasaone. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria, mwenye heri mama Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake yo Bikira, mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Franz na askofu wetu Yosefu, pamoja na maaskofu wote wa kilelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize
kwa wema sana jamii hii iliyo hapa mbele yako. E Bwana uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote wanaotawanyika popote. Upokee kwa wema katika umkumbuke mtumishi wako Peter uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Mjalie kwamba yeye ambaye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa upatizo, hali kadhalika shiriki ufufuko wake siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wanakupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tusibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo atakapofuta kila jozi katika macho yetu. Maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tunafanana nawe milele na kusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nasi unatuambia sasa: amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peaneni amani. Igerelio imurenera muteyao muntu wo murembe. Atoro yonde ligena. Magena ari tutore tabande.
Tazameni mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Omonguru tingwenera tingo soe mwane. Ineotebe ngane ye moyoka. No moyo neno wene. Esara yogo toligwa Nyasao non tolie nyore komonyo buya Maria babonsabere Maraiko no mwancho nkobe gochiasa alitali ya Nyasaye. Esara yo wanja Nyasaye na manyire nganyoro mobero motagatifu Yesu. Indie na manyinga enywe ekiagera yebweka wate babo. Nanchira yo nenkoro yane yonsi. Esara yo bweke Nyasao nengwete bande nanche no musalio moreu. Tingwenere tio konyoro mobere na manyinga Yesu. Okobe ibe byane omonguru tingwenere tingoso emwane. Ineotebe ngane emoyoka no moyo nengo wene. Esara yo weitia Nyasao nengweitia ndoko byane byonsi ebinakora ekiagera ebyakobeiri. Nae no muyake gima korwa bono tinkolio salikabere Nyasao muyonkwera mabere Sara yogo sasima. Yeso Nyasao monenone na igora salitali igoro neturekira sole nkogo sasimande na wanchire nenkoro yonsi ninkoligeti no wekana hoicha sende hoicha bono ngonchoro nkoro mya. Kwa wakati huu tafadhali ni wale wa Kristo wa Katoliki ambao wamejiandaa kikamilifu ndio wanaruhusiwa kuja kwa komunyo takatifu.
Tusimame sote kwa ajili ya wimbo wa shukurani. Tutenene twensi maiga kwa wimbo wa shukurani. Tafadhali tusimame sasa sote kwa wimbo wa shukurani kama umekuja mahali hapa. Tutenene twensiga kwa ishara ya heshima kwa ajili ya mzee wetu Peter Waro ambaye tunamsindikiza siku ya leo.
tuje hapa mbele, tusimame sisi zote, ikaranse tetenena. Kama umekaa simama. Sara ya mwisho, sara ya mwisho tenena. Kila mmoja asimame. Wanya tuliko tenalioli karansera niliyo kaiga mpaka. E Bwana, uliye pumziko baada ya kazi, uliye uzima baada ya kifo, umjalie huyu ndugu yetu mzee Peter wa Aruya raha ya milele. Tuombe. E Bwana, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki, upende kumjalia ndugu yetu mzee Peter wa Aruya afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baki na amani, misa imekwisha. Karanseni kwa amani. Kwa sababu ya saa, naomba tugende Rongoli, kurwe Rongoli family tutirimboke tukole wachimate. Yule ambaye tunasaidiana kwa director bia mano nako vundi sete nchikoche unali nako vundi sete korao. Father ito na Father ito winkaiga abageni mwensi mwaikiraiga abairi na basani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Nimeitwa hapa kwa jambo ambalo linahusika na familia. Kuna kitu naita Rongoli. Pesa kidogo tu ya mfuko ile ambayo utakuwa nayo ili tusaidie familia, mambo ambayo ni mjane mama Jeni wakati huo anaendelea na majonzi, aendelee kupatia familia yake hata ingawa mkate tu kidogo, ili ajipatie nguvu wakati watakuwa wanaendelea kuombeleza kifo cha mzee huyu Peter Waru. Na kwa kutokopoteza wakati, enare gusaba ijumia ya Chorome nyore warega baicha baiwe bibekerero baite saba Kristo n'abasani n'abairi bwango ige isaurie chinsa moroche chinsa chagendereire. Karibu sana yule aba Kristo bali ba St. Jerome, tafadhali kujeni hapa mbele. Mmewapatia? Tuendelee, lakini moja itakuja hapa mbele
wale ambao watakuja hapa mbele wataweza leta yao hapa. Wewe simama hapa tu. Tuamke tu kutoka kwa vibanda ukiwa na kaa hapo. Weka hapo chini. Na hapa mbele huyu atasimama hapa. Na mmoja ataweza enda upande ule mwingine. Ili tufanye haraka. Asante. Mimi ni kusema asante tu kwa wale ambao wanatoa na wengine waende ng'ambo ile. Asante. Asante sana. Asante. Mbuyamono. Mbuyamono sana. Mbuyamono. Kwaya tafadhali kidogo. Tafadhali kidogo. Kuna mgeni hapa kutoka Rangenyo. Ametumwa specially kutoka hiyo shule. Ako na jambo la kunena. Tafadhali kidogo. Okay, sawa. Aya, endeleeni. Asante. Asante sana. Asante. Asante sana. Endeleeni. Jaribu kusaidia. Mnajua mazishi ni gharama. Mazishi ni gharama na wamejitahidi sana kufikisha mahali tumefika sasa. Wasaidie tu kitu kidogo ambayo wataweza kujisaidia nacho. Buyamono sana. Buyamono soko endera kurua. Buyamono onya gwakulire na bokoleta busioga. Asante sana. Buyamono sana. Kimugenderete gona abandi mbali uchipara alia. Ire sani wichoro uchipara. Buyamono sana. Buyamono. Asanteni. Buyamono nindo cha abantu ba minto mugenderete kurua. Mungu awabariki sana. Asanteni. Buyamono. Morocha bana nyene batemire. Kuroberio bwe mwamasisi. Igo na ino mara korora mabera karukelie kera konyo mongina jeni. Buyamono sana. Asanteni. Asante. Ikiwa mmemaliza tafadhali leteni hapa, weka kwa sahani moja hapa. Asante. Buyamono. Asante sana. Buyamono. Asante. Buyamono. Wikirabu gante Buyamono ngira niege pasa sauti goje sifa. Fata Buyamono. Asante. Naomba Ndizi TV team. Mko wapi? Litoke TV. Okay, very good. You will be very brief. Biamono kegima soko twali bageli ababonsi nigo bakurwa se television ya Ndizi TV mwaigule chinsanchiyo gaki mwarwancha edekayamo elietaliao na kiliokora ase Ndizi TV wangu kegima elinde tokore taikayamo tafadhali. Bwana asifiwe tena. Letera nchenkoro kwa Vincent Onyancha onkuleta mangana maya kurwa Ndizi TV. Biamorega ekero na iboletwe na ngoro kwa Andrew Mumanyi ekero na soka izika bakamba kapapa antivirus gocha na kora sumuru byo kuro kwa chingero
kuritukuria Jumatatu gwika ichuma kuru saa 11 mpaka saa 100 marogoba fata nagokire wansiziniria amen sana Nabakwa nirimbi more aserieta ni gongoro kwa Mildred Momanyi ni gongo baretera omorobeli oboboremi nobonda. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Elieta ngoro kwa Joseph Mokogoti ekebindi emisa Jumapili saa 11 mpaka saa 1. Tumsifu Yesu Kristo. Nabakora wensi mbiyamore iserieta ngoro kwa Joseph Tamisi igondo musakibo mangana maya. Habari zenu? Saulin Mbaka, marketing manager Ndizi TV. Pole sana, Mungu awabariki. Nanchengoro kwa Evelyn Osero mangana maya. Abakwaniri abanena bake ase ogocha kolero mwako yorarire ngakiboirire. Amaliata ngoro kwa Nyamede Hesbon nongotoka ya Ndizi TV nongotoka ma H camera aliga naranga king ngakibago ikaga ani kibakuruga ngeyo mu understand. Asante sana. Nabakwa nirimbi ya mwensi asamari tangoro kwa Frida Kerubo amangana maya isabari yo bonchereria ense yo bonchereria. Tumsifu Yesu Kristo. Samaria tangoro ku Petronira Mukeira ababonsi ntengo make sure abachira se TV. Biamono kigima tubata banda. Habari zenu. Majina yangu ni Metusela Umwagi. Pole kwa familia. Mimi ni producer pale Ndizi. Wairire mbiyamore. Samaria tankoro kwa Ndemo Steven, Captain 001 asamangana yechigosori. Tawote pole sana ase family. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Ase family totabirenga pole sana. Mubwaterere Nyasaye nera babwaterere. Ngoro ku Victor no ibobangi bakondoka Sultan production manager Ndizi TV. Biamono kigima mwamanyirabo nchenkoro kwa John Kebati manager Ndizi TV. Tutaru bosiga iga ntwa chanengana yemo kurwa somo CEO ito nigakuru kwa Dr. David Kimori uchiase family Jared Waro numoyo mboba director baito ase Ndizi TV. Gobono nigongo sabide gikaya moyoka mbasomere buno musio ito akwanire guchiase familia Waro. Na nisome nigera somo wa Bwigesongo. To the family of Peter Waro and all that have gathered here today to celebrate the life of Mzee, please receive our message of condolence from the Ndizi TV family. I am sorry I couldn't be with the family here today due to distance, but I plan to visit you very soon. We thank God for the wonderful memories and all the years He shared with us. We are honored to lift him to the Lord in the honor of the good man he was, to his family, the church, and the community in general. He was a great role model, an epitome of peace, a father, a husband, and a mentor. From the entire team of Ndizi TV, particularly acknowledge our love and comforting message to Jared Ombaso Waro, who is one of the directors. Your leadership and enterprising dynamic mind is the greatest gift that your dad offered to Ndizi TV and to the world at large. We are really grateful for that. Poleni Sana Director, we ask that God can grant Mzee Waro's family the strength to leave him in God's care and promise of eternal life in resurrection through Jesus Christ. Good men must die, but death cannot kill their names. He will not be forgotten. Peace in your eternal rest, Mzee Peter Waro Aruya. May you rest easy in eternal grace and love. David Kimori Waro. Biamano kigima sogo tegerera igoro ejunenganenke
eye twatumirwe no musio ito kurwa Ndizi TV nigare sense America tanyore tiribaga ryo wekaga iga korende buna moigure na chanyore ribaga ryo gutarere amateye elinde arwe ngora yaye biamono kegima ntwacha buna Ndizi TV tubwade bashankeigo ababuna bacha nabandi mbare batacha asengenjo yoko gendererio rogendere gosia igo mbato akende gaiga ngotigera tole e family biamono kegima asogo twari bageri biamono mwarigere Ndizi TV. Asante. Nairobi team mware gotena keigo. Nairobi team wherever you are. Asante. USA team. Come forward. Abakena abanene amwachire kwa efamilia pole ngupa kwa nimbia muri mwensi inja samari tanguru ko emilike mtu mambia ego nyomire omorisi naftari nyamao ase familia yiga ngupa taipole asogo siria omwancho ino no to miyete na jare na feni are as chinse chire chaisko yasaye abe nainu bia mono Jangu bakwani weirebia ndio twatumwa twaja ku represent my family from the US and this my mom. Na bakwani rimbia muri mwensi bia mono ninchana tumwa so wekerania se omwana one bamenyete na Jared audience area isiko on tabingikira na samutanga yangi Jared pore no turamo amo njema mu mabarukia iria tan grace Aya Rangenya secondary. Tugamba kwani na inche nga boirire bia samari etangoro kuragi Robert etwaruko wa Radio Masi Rangenyo Girls. Veni ni mmoja wa wanafunzi wetu katika kidato cha kwanza, na vile mnapojua pia sisi tuko na matanga, tuko na mmoja wetu ambaye ni mkubwa wetu anazikwa leo, lakini tuliona lazima wachache tuje hapa ili tukuje kuomboleza na mwanafunzi wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunasema pole kwa familia. Asante sana. Nami pia naungana na mwenzangu kusema pole kwa familia. Pia usaidizi wa shule kwa Ven etamwe ya gochuo chaka tamwe ntangani school fees ya yonsi tiga akanune school bia mono musiseniwe kola ase familia na bakwaniri abarero gorona maate weirire buya na inche gonatene naga iga omwana one okuruku Vincent Mageto nigo bamenyete omwana we family okuruku Jared na inche gantoma kurunyari bari masaba inchiche mwakrise pole bia mono mongi asaba rende bia mono Dr. Yusuf. Daktari Yusuf Kwabi. Asante. Organizing committee tenaiga. Organizing committee tenaiga asemole. Asanteni. Bakwani igo. Family nchigoja. Familia. Come forward. abanne n'abake
nabakwanire mbuya muri mwensi. Abanene n'abake nabakwanire mbuya muri mwensi. Okobando chinga chi anti chane no chiregaiga yo anti yane musubati umwabo tata uyo tigaire tigamwari bagakwane arafu na anti kwambuka mbairi bagakwane lieta and then tukole introduce family yetu anti Father na masista abaita somo wa omwana omuntu warora rire korwa sobo ikobwense ototigire mana ninge natigaire nje bieka manyale gonsabirania ninge nale korugwaro nyuma bana rende bakule bonsi etwarenge bana bakule bonsi bantigire nje monsabirani nane mosabirani enke ya tata na mama aleta abantu baye enyumba enke nenyumba ya gatatu abonsi barenda ya mama nande mina barenda ya mama babeli bo elimo mbaba sagwatanekana bamanye bare abana benda yemo igoto sabirani mbwatia mange eyenkor kumeli njama Victoria Aruya pato ito na abarimu n'abakristo bonsi ne amate yonsi wairire biya nchengo ira neri nambi yamono umwana omuntu bita gwaro abairo kurara nyasaye bie komanyetere ndi munaraire na ndamubika asagiya abasani n'abairi bari baba bagotokonye ngeje gaki nkubaira neri nambi yamono na ndembi yamono mwato ikange mogo ikakere ituke ngeje gaki muna mona abang'ina chingo chinyeni kere gento nkubaira neri nambi yamono omoki ori mwakora nande mogendera gokora botambe gaki twaba tukubwaterana mbiya mono nyasaye tata norocho yo minto cheni otigarire cheni ominto toirana magega oirana enyomba yo mona ribaga ribito minto bwaro konyora akogenda oirana ororo gaki toirana magega noro ne rituke erimo mabe mogotosabirania enkeye botambe mbiya mono asabana baminto ngochikoaina na amabaga beroka omusiko minto manene atenenera asaba Isaac arafu na inche ntenenera asaba mura asengenjo yebiro na moko nganchira nkora igo Selina na wasalimu nyote wa mjambo. Ni shukrani kwa kutupigia pole. Tulipenda baba lakini Mungu akampenda zaidi. Ndio msichana mkubwa. oyo nere muswati minto manene alafu ngote abanga ase abana baminto bona bongo saba mwikaranse mama tigare Musifu Yesu Kristo. Ichumu yetu. Abarwani. Fata. Abarimu. Abantu bonsi bali batoire pole nko batanyambia mana. Mbia mana mwato sirire. Kaki mwatoire libera yagerere twekere chinga kiechi. Ntware go chakonyara intutweka. Nkuira neri fasi itongambi yamano bakoro kia gocha gotora michimaro goba siagere to ikeireiga na manyetega nindene nenkwane lakini nakwanire wetera singuru cha Nyasaye abantu bonsi bibali basatio mubuko Nyasaye balende biri barusetio mubuko na inde bira nororo Fata diganya sage ndere gogolenda zinga kijonzi ako bale mubulio bwato gendrete gotoleni nainde no gendrete kutosaberania abana baitu
Kaki Nyasaye arenda abana baitu barwanire ase ey'entindi lakini Nyasaye banchire omugakone mono gwetania into ase family. Abana bane nabasoroire gwetera ase chinguru chia omonene mwekanye momomanye Nyasaye nonya noyo orabagocere monyare koba mokoremereria na gwekong'ia ase omonene ekero ogwekong'ia nigo bionsi bikoera ase obosi bwao. Gaki Nyasaye one chareti one Nyasaye akorende arende feni one abana baria abachokoro bane bonsi Nyasaye abarende abana bane basome buya gaki twasomere tino omogakona abana bane obokobu lakini ochire tiga Nyasaye moika ase agaya intwe nintwe torache komochiera mbuya mono tiga chareti akwane. Timanyete ingi nakwane bate tiga ntebe ng'a Nyasaye tiga baseseni ase ebi mwakorire goche familia go tokonya mpaka twaikire gaiga tiga ndicognize abo batokonyire anene mono etimu koru ase tomenyete egari nabo batokonya sana nimanyete ng'a momaete ng'a notwarenge gaiga bono munanche no narwete gaiga chiwikinye chiaerire notwarenge ne familia twachiete nande twairanete okoba omoyigo tata wetera chinguru chia Nyasaye abasani nabairi korwari ase tomenyete mache ng'umbu nabo batokonyete mpaka twaikire gaiga ngoteba ng'a Nyasaye tiga bairanerie ase baruseti bibairanere ekanisa yaito ase inlachi okoba abafata n'abange bachire kuruchi palisa ao n'abakristo kuru ao tiga ntebe korwa ase diocese ya Kisii nkobairanere ng'ambi ya mono Nyasaye tiga baseseni ekanisa yaito ya Kiogoro SDA Church nkobari recognize naro ntebe ng'a Nyasaye tiga bairanere ase ogocha gotoberesia ase gaiga abairi n'abasani nimaete n'abange bare kimware kong'anchira tinkonyara gokwana marieta onsi ntebe ng'a inchumura abairi n'abasani twabatebire ng'ambi ya mono efamily yaito ya Ndizi TV nimaete ng'a naino mwa tusirire sana koru twachagete gochaiga mpaka gaiga naino nabairaneri ng'ambi ya mono egasimo gokora Nyasaye tiga basesenia committee yare kora omoyigo tata mpaka twikire boniga nero Nyasaye ngoteba ng'ambi ya mono tiga Nyasaye abasesenia ase ekwaya yaito ya St. John's Nyabiuto Catholic Church na babekire ase amagoka Nyasaye naino Nyasaye tiga basesenia family ya Mwamatakore twababekire ase amagoka Nyasaye gaki ase ng'encho yebiro tiga ntigire gabo Nyasaye tiga aseseni kero omonto ase mwarwa moirane buya mbuya mono nche nkorokwa Jared Ombaso waro ninche omomura omonene ase omochi oyo Nyasaye abe nainwe. Sister. Father, Father, nibanera sing ekati yaitu mo sister abakatikista abakrista abakena banene n'abakwani wairebuya naine nchengoba nkotoka ndogosabere se familia yiga ya rusirima tato mwabo tonyane kubasabera ni Nyasaye nyane kubase kati yabo erike gima kibagendeta asomo gimo Nyasaye baire Nyasaye nyane kubatanga na mieka asa Marieta nkoro ku Sister Florence kwamboka korumogorora center naro uri Father chito kwa ikuru Machakos na njini kabwate sherehe ya tarehe 5 mwezi wa 11 tuombeane sisi sote asanteni. Father Timon, our parish priest, Father Onsare, my brother, our catechist Waito, Sister Binto,
efamily ya Waro mungina chini n'abana baye bonse abakristo abake n'abanene mbiya muri mwensi weirega mbiya muri abanchi wa Waro kora boko iga saruti kila mmoja. That's what brought you. Wanangotana pole sana. Iyi ntekerene n'amasabo kurugoro ngote bandi amasabo tubika amasabo ese familia ya matakore ngima na bonsi bamenyete ensi iga egere nyasa akoreki atuorokereri atoye direction do kogenda uchi esa Maria Sister Maria Francisca kemto umwana wasebete mugira na Rusia mura iga anseito is my uncle who was gone before us na bago chikutusabira ikiando batetse bago chikara bachire igo atusabirani na into tumusabirani moyo yebo tigale semore. God bless grant unto him a lot and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Thank you, Father, for you. Thank you, Father. Mimi naitwa Father Timothy. Na mimi naitwa Father Geoffrey Onsare. Acha nitoe neno moja tu ya kuwafariji familia. Mzee amepumzika si kwa mapenzi yetu lakini kwa mapenzi ya Mungu. Na kawaida mapenzi ya Mungu ndio tunayosali kila wakati kwa ile sala kuu ya Baba yetu kwamba mapenzi ya Mungu yatimike maishani mwetu. Na mawazo yetu si mawazo ya Mungu. Tumwachie Mungu. Tumemsomea misa takatifu na tunaamini kwamba Mungu aliye na rehema nyingi atamkaribisha katika makao yake. Tunaombea mama mjane, watoto ambao ni ndugu zangu. Mungu awafariji, awape Roho Mtakatifu muweze kustahimili msiba huu. Kwa ndugu yangu Jared, tumetembea pamoja katika safari hii mwaka jana. Unajua kilichotokea na mnajua nyote katika familia yetu. Ulinifika karibu ukaniambia pole na uwe na ujasiri, na leo nakuambia vivyo kwa yale maneno ambayo uliniambia. Ni jambo gumu sana kulikubali, lakini tunaomba Mungu akupe ujasiri. Umefanya yale ambayo uliweza kuyafanya, mengine tunayaachia Mungu. Vile vile niliongea na Father Nyangoto ambaye tunatoka na yeye kutoka maeneo haya. Angefika hapa lakini kwa sababu naye alikuwa nazika Mkristo wake ambaye amefanya kazi kwa miaka mingi kwa kanisa, mzee mashuhuri, ndiposa kuwa pamoja nasi leo. Hivyo kiroho ametembea pamoja nanyi. Asante sana Father Timothy, baba paroko wetu. Na kushukuru sana. Kila wakati nikija hapa unaniruhusu nasoma misa. Wa Kristo wa St. Jerome ringo chaga igatalia singinje kubwa kwane. Uyo nero gwanja. Singinje kiro muntu nabwate territory yae. Nje yane na masago no nguturera. No ngwage nchagu. Ona kirango chaga igango chobande. Oikange uri bagana fato uyo. Fato uyo no muya sana karatoko matebi. Abate somi misa ifata kanga wakolire sombi amana fata so gotwanjira karatogo chatwasoma imisa gaiga. Asante sana. Omongina anti ya ne Jane so bona aba Kristo bana bale uruma center bantu baburuma mbura mocha gontenga fata tugwato kwaturete seino bantu baburuma mbura. Okay, na bwabu bali na aba Kristo bana njengo ngo bakirege ture liororo linde baikero buruti bwa Nyasaye biamono sana na akolire tumaitize. Asante, tusimame.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba Bwana, umpokee huyu ndugu yetu mzee Peter wa Aruya katika uzima wa milele na utawala wako, ili apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Tuatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Kwaya. Mutaragenda umwana nara usiretu munyaroka abanyene bakorigia kuri tariki 11 tanya gotoke nkaya bakoro ku Juliana wa Yego abi gorendo nde bwansi ori umwana oyo yaro murabuga kanyere soberia ng'ombe naria na umoko report gocha soma nyene Jared Miruka umwana ko ku Juliana wa Yego abi
Sasa na mimi nao wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo
Baba. Ni wane nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza. Imani nimemaliza, mwendo nimeumaliza. Imani nimemaliza.
Jeneza, umelala na mchwa. Ndiye ndugu Jeneza, umelala duniani sio kwetu. Jeneza, umelala na mchwa. Ndiye ndugu Jeneza, umelala duniani sio kwetu. Mengi tunayoyatenda, hasa tukijivunia ubinadamu. Sasa na tufikiri kwamba pili, sisi binadamu tumetoka wapi? Ikiwa Mungu ndiye katuumba, mbona tunazidi kutenda madhambi? Inatulazimu tutubu makosa, tumrudie Mungu wetu Mwenyezi. Inatulazimu tutubu makosa, tumrudie Mungu wetu Mwenyezi. Ni makosa mengi tunayoyatenda, hasa tukijivunia ubinadamu. Ni makosa mengi tunayoyatenda, hasa tukijivunia ubinadamu. Uzima wetu na ubinadamu, tusijione bora zaidi yake. Hata tutende dhambi nyingi sana, hata tufikiri Mungu hayupo. Inatulazimu tutubu makosa, tumrudie Mungu wetu Mwenyezi. Inatulazimu tutubu makosa, tumrudie Mungu wetu Mwenyezi. Ni makosa mengi tunayoyatenda, hasa tukijivunia ubinadamu. Ni makosa mengi tunayoyatenda, hasa tukijivunia ubinadamu. Usishike amri za Mungu wetu, tuepuke masumbufu duniani. Mwenzangu, ona dunia ya sasa, vita sasa vinatishia amani. Inatulazimu tutubu makosa, tumrudie Mungu wetu Mwenyezi. Inatulazimu tutubu makosa, tumrudie Mungu wetu Mwenyezi. Ni makosa mengi tunayoyatenda, hasa tukijivunia ubinadamu. Ni makosa mengi tunayoyatenda, hasa tukijivunia ubinadamu. Tutaka
Tukisonga huku ndio tutapata nafasi ya kucheza. Weka hiyo. Ile. Sasa ya kucheza huku chini. Ile ya changa. Ile ya huko. Simuka soma leo. Thank you.
Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui Gani? Akona? 70 hiyo ifanye. Yeah.
Thank you.
Ali